Naulika, watu hapa ndio siku na huwa mngependa ikue sio kama ikue. Kwa pande hii watu hapa ndio. Mtu sai. Mimi rusha kwa ndio. Malamu ndio haya kama tisi kama sai. Sio ndio mwana ni ndio kwa ni tobi. Questo è sana ya mwana na ya beba mudeu kutia dio witu we sitwa ni ya mwiyai ulawombie tunandi mwiyai eduke sembo ya yakwa mwiyai yede nenyu ame mwiyai kuondwa tei wako ando maku ni mona udhumu kwa tei na wendo wako ni tu kukulia na wilivyo wende gwe ni kuagima na kudesia idhiji mwekeza busiake sio mbe rafaeli Ulati udhikaba ni kanaba mwena adegu onde ata naendini waku mundwa Yesu Kristo mwiyai nangai waitu.
degwe usumbe wapuke kwenda kwa kwika bande taitune kutune ngomunde mukata itwa medena yonde na utuweke mabitu wa maitun tondo tumake alama todete asia ukatuweke tuwe mweni mautato. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe barikiwa kuliko wanawake wote na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombe sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tuombe. Pamu ya yule uko pande huu apate. Okay. Na wale wako hapo karibu, naweza kuchota tu hapo, lakini wakati wa kutupa tutasema. Ate familia, chota mchanga hapo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuze, ufalme wako ufike, ufanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, usamehe makosa yetu, kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, walakini utuopoe maovuni. Salamu Maria. Na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Utukuze Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nilikana mundu we mudanga na mudangani ukasioka. Hapa ali Kristo lo kwiti akose usumbe ni wake. Nikanodi umwe kwa muwe palautu wano sumbi kaatene na tene uonde. Tutupeni mchanga kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuze, falme wako ufike, takalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, walakini utuopoe maovuni. Salamu Maria. Madhayu mandwala tuimwamba na mopa mwana dhayu wa Rafaeli. Nimone wete inawekio kwa ngai, madhi umwe kwa muwa. Dhayu wa Rafaeli, pamwana madhayu mandu maitu. Dhayu wa inya, waitu Rozi. Pamwana madhayu maiki, yondala mende tembe waitu. Mone wete inawekio kwa ngai, madhi umwe kwa muwa. Yesu waitu. Utukuze Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi na baraka za Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwashukie zikae nanyi daima na milele. Amina. Enendeni kwa amani tukajiandae katika maziko yetu. Maziko ya Rafael yamekwisha. Tumshukuru Mungu. Okay, Emosi atatuongoza hapo. Kwanza tutatoa hizi. Tunaomba wale service providers ambao wanatend kwenye